Ndugu wapendwa watazamaji wa channel yetu ileo mpo na dada yenu Rashda. Leo nataka unawafundishe jinsi ya kumfanya mwanaume akupende. Cha kwanza, mwanaume ni kama mtoto. Mwanaume akirudi kazini unatakiwa umuulize, chakula kipo tayari, maji yapo tayari, mimi nipo tayari. Mwanaume mwenyewe anatakiwa achague anze na kipi. So wanawake wengine, mwanaume anarudi kazini mmekaa tu kama magogo, wengine wanachati, wanaangalia TV, mwanaume amumjali, mwanaume anatakiwa apetiwe petiwe, mwanaume ni kama mtoto, mwanaume unamuenjoy. Cha pili, mwanaume akirudi kazini. Cha pili, mwanaume akiamka asubuhi, mtu unamjulia hali mumeo, umeamkaje? Yaani kama hivyo, yani unamuuliza umeamkaje, unaendeleaje, hata kama mko mbali mbali, ili mwanaume ajue kama kweli unampenda.